Feliz Navidad. Merry Christmas. Merry Christmas. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Merry Christmas. Eh, Nguo, Merry Christmas. Eh, Merry Christmas. Nguo mu pia hi. Feliz Navidad. Gai mu adale. Eh, kare. Oh, Merry Christmas, eh? Guajaro! Feliz Navidad! Feliz Navidad! Gospero! Ne Christmas, Morin? Kanatia? Guy, mamu kona nguo mpya. Sifai kununua nguo ya Christmas? Sifai kununua nguo ya Christmas? Mam, surely, this is so unfair. Mamu ulisema hauna pesa, nikwambia ununulie nguo za Christmas, hauna pesa, sasa uko na nguo mpya. So, na sina? Sina? Si sina pesa, pesa sina? Morin, wacha. Morin, unanitetesha mambo na tuko Christmas. Morin, Morin, kwani unakuaga? Kwani wewe ni devil's advocate? Unaniona na nguo mpya? Baada uniambia niko smart, nimeachana na sida za kitapo. Oka kujeraha ate, nimenunua nguo ya Christmas na wewe hauna. Kwani haujui kutengeneza pesa? Morin, uko kwangu na unajui kutengeneza pesa? Si ati ni wivu, ni venye naona mamu ulituambia hauna nguo za Christmas, alafu saa hii uko na nguo mpya. Morin, nikeria. Morin, sina pesa. What I have done, nimeshukua loan. Si nimeshukua loan kwa fresh pesa. Sasa hao ni akina nani? Nimeshukua loan from fresh pesa, 10% interest rate. Nimeshukua kwao. Morin. Morin uko kwangu uko na meno na igira simu ineyo. Ingia kwa hiyo simu. Enda Play Store. Finya fresh pesa. Download, anza kushukua loan, Morin. Wacha kwa kunisumbua na mawifi juu nimenunua nguo za Christmas. Morin, na all the new customers, kama sasa ukichukua hapa na tuko Christmas, unapewa bonus. Na ukilipa mapema, interest inaweza shuka. Duero ni wewe. Eko, rakavi ndemera nimenunua nguo mpya. Pika wewe. Tunichukue hiyo loan.